kutoka pembe zote za dunia. Ini Sam TV. Rais anayestaafu, mpenzi mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta, ambaye ni rais wa nne tangia nchi yetu ilipojinyakulia uhuru, anatarajiwa kutoa ujumbe ama kutoa speech wakati wowote kuanzia sasa hivi, haswa baada ya mahakama ya upeo kuweza kutoa hukumu yao kwa siku ya leo, baada ya kuweza kusema kwamba Daktari William Samoei Ruto aliweza kuchaguliwa kihalali, kwa hivyo ndiye atakaye mrithi kama rais wa tano. Mpenzi mtazamaji, Rais Uhuru Kenyatta tangia Daktari William Samoei Ruto alipotangazwa kuwa mshindi na tume uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya, rais amesalia kimya, hajawahi toa ujumbe wowote wala kumpongeza William Samoei Ruto. Lakini kwa siku ya leo, baada ya tume ya mahakama ya upeo kuweza kutoa hukumu yao, aswa ikiwa inaongozwa na rais wao ambaye anafahamika kama Martha Koome, Rais Kenyatta anatarajiwa ama anasubiriwa wakati wowote kuanzia sasa hivi kutoka makazi ya Karen kuweza kutoa ujumbe aswa wa kuweza kumhongera naibu wake kwa kuweza kuibuka mshindi. Na kumbuka kwamba, mpenzi mtazamaji, kikatiba, baada ya rais kuweza kutangazwa, anasubiriwa kuweza kulishwa kiapo baada ya siku saba. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, rais ambaye ni mteule William Samoei Ruto atakuwa anaapishwa siku ya Jumanne wiki ijayo ili kuweza kuhudumu kama rais wa tano wa nchi yetu tukufu ya Kenya. Kile ambacho, mpenzi mtazamaji, tunasubiria wakati wote ni Rais Uhuru Kenyatta kuweza kuzungumza, na sio kile ambacho atakuwa anazungumza. Cha kwanza ni kuweza kumpea pongezi naibu wake kwa kuweza kuibuka mshindi na kuweza kumbwaga kinara wa Azimio la Umoja ambaye ni Raila Odinga. Unajua, mpenzi mtazamaji, wahenga walisema kwamba asiyekubali si mshindi. Kwa hivyo, mpenzi mtazamaji, kile Rais Uhuru Kenyatta anasubiriwa kusema kwa siku ya leo ni kuweza kumpongeza na nchi yetu, na kuweza kuomba Wakenya kuweza kubaki na amani aswa wakati huu ambapo anatarajiwa kuweza kustaafu. Hii ni Sam TV, kituo chako nambari moja, na jina langu nafahamika kama Edwin Unyancha. Yule ambaye tunashirikiana naye upande wa sporti anafahamika kama Steve Magija. Usiweze kucheza mbali, tunazidi kufuata mambo mengi. Kutoka pembe zote za dunia, ini Sam TV.